Ya Azam akimzuia Azam kwenye safari yake. Tusubiri na kuliona hilo filimbi ya Ramadhani Kayoko waamuzi wenzake wakimuita Etugul Bey ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Geita Gold kutoka mkoani Geita wakivuka maji kidogo tunakuja hapa Mwanza. Wameanza kwa haraka Nkane anaingia nao ndani. Dennis Nkane tumbukiza chini kule na kaa nzuri. Maridadi kabisa wanaokoa. Alianza kwa kasi kubwa Yanga. Mbona mapema mno? Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira mwisho siku kamfikia Dennis Nkane. Bado anageuka nayo Fiston Mayele. Fiston kalala Mayele. Wanamsemo kule kwa Lubumbashi. Wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo. Na haya ndio mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilo bi asalile lo ezama kambo na ye tule juu. Magoli 10 assist 3 na ngombe mmoja. Kutoka lala Mayele. Geita Gold wanafanya makosa ambayo pengine hawakuweza kutakiwa kuweza kuyafanya. Ndio hayo ambayo anaruhusu Yanga kuweza kwenda mbele kwa uongozi wa bao 1-0. Fiston kalala Mayele kwa mara nyingine tena anaonesha ni kwa nini amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Makosa alianzia hapa. Chilo Mkama akashindwa kufanya marking ya kutosha. Fiston kalala Mayele akaweza kuamua Yanga watangulie mbele kwa bao 1-0. What a goal! Hiki ni kitu ambacho Geita Gold unapaswa kuwa makini mno. Na Fiston kalala Mayele. Na sasa na mziji Lusajo kwa vitu viwili. Lusajo ana magoli 10 na assist 2, yeye ana magoli 10 na assist 3, kamzidi assist 1 na kitu cha pili kamzidi ngombe.